Kikao cha hekima toka chuo kikuu cha kisayansi na teknolojia cha Masinde Muliro, Kakamega, Kenya. Tunakukaribisha katika hafla ya kuzindua albamu yetu nzuri iitwayo Kiu ya Nafsi. Shughuli hii itafanyika kanisani katika bewa kuu la chuo, ni tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022. Tutaanza na ibada ya misa takatifu saa 4 kamili asubuhi na kisha uzinduzi utafuata. Njoo wewe na wapendao, wasiliana nasi kwa simu namba 0793600697. Watu wote mnakaribishwa. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama ImbaNasi.